hizi nini unafanya babe? Hiyo unachua hii ni bet ninawekelea. Bet? Uone na mama kunaona hii matimu yote nimeweka hapa nini? Hii multibet. Hii sana multibet ya 50 teams nimeweka. Teams 50. Na ninawekelea na tembo. Na nikikula ni 3.6 million. Tembo mpate 3.6 million. Are you sure? We check atu. Unajua? Check. Babe, na ukishinda sasa itakuwaje? So fanya hiyo 3 million mimi naona tununue plot alafu 1 billion unipatie hata niende salon tubaiye madhe hata kanyumba. Okay. Unaonaje babe hiyo? Ni sawa? Iko sawa. Sawa. Hii wanafikiri atakuwa type yangu nikishika 3.6 million. Watu wanachiwa varieties nyingine.